We, vipi tena? Taratibu na wewe kitu. Taratibu, taratibu bwana. Uko vizuri? Uko vizuri hatari. Nimemwona mkuu wa mkoa. Jambo kiufupi kwamba jambo lipo wima. Hebu acha masiara bwana, mkuu wa mkoa anaingiaje chooni huko? Nimemuona. Sasa kama umemuona tu afanye. Mimi nakupenda, nakutaka. Wewe unanipenda mimi? Kiufupi kwamba unanifaa kwa matumizi yangu, unafuata kuhurumagia. Sasa wewe si mtu mzima, yani wewe mimi nakuita bibi kabisa. Yani wewe umenizidi umri. Mimi si mwanao mimi. Unaharibu mtu mzima anachambia ujo ulezi. Mtu mzima kitu gani? Mtu mzima kwani haipiti? Hebu acha kuniambia mimi mtu mzima bwana wewe kitu gani? Mimi nimekwambia nakutaka. Wewe mwanao umeona kwa mshamba, acha kwa mshamba bwana. Huyu msiji mshamba mateteni na huyu. Alafu nikwambie kitu, kwa mahaba nimetimia. Basi kama mimi ndio tiba yako, acha nikusaidie. Tangulia chumbani kwako nakuja. Ah, unakuja chumbani? Eh, nakuja chumbani. Ah, basi wewe njoo, karibu na karibishwa. Wewe tangulia nakuja, sawa? Basi ah, mimi ngoja nitangulie na kusubiri. Vipi mama? Wewe una nini mamangu? Na nini kivipi? Hujielewi. Yaani wewe kila siku unataka bingasi. Vitoto vidogo. Yaani mbona vingekuwa vinalingana na mimi unalopotaka wewe? Huna haya. Wewe koma, mtoto mdogo yupi? Huyu unababa naye, huyu mtu mzima huyu. Huyu mtoto mdogo huyu. Simakamu yangu huyu. Mtoto mdogo anakunywa maziwa sere lake au unapapa anapapa pempas huyu. Tena ukome nyangu midume wewe. Mimi mama yako. Wewe unataka unatakaje kwani? Tena wewe kuwa na heshima mtoto mdogo kwako. Mimi kwangu mtu mzima. Unajua anachonipa mimi mpaka unasema, "Wewe acha kunielewa." Akupe nini unajipendekeza? Mamangu acha shobo. Kaa tulia. Wanao tupo si utulie. Usiniingilie ingilie. Bunuketa alipulukuta wewe. Una adabu eh? Ndio hivyo bwana utulie. Njoo mara moja na kuomba. Mara moja njoo na kuomba. Mambo. Unaitwa nani? Naitwa Eri. Haya Eriki, mimi naitwa Pungasese. Na kwenda kama Pungasese narudi kama beda shumlo dolide. Jiji zima linanijua, hakuna asiyenifahamu. Mimi mwenzako nimekupenda hatari. Una handsome boy wa viongo vya bombadia. Sawa, lakini na mtu wangu tunafanya nini? Hamna shida, mimi si kama kidumu tu. Fanya mchepuko. Kweli, lakini hautaweza kunisumbua usiku, simu za usiku maana wife wangu anasumbua kweli. Hapana bwana, siwezi kufanya mambo hayo. Lakini sasa tusimage mchele kwenye kuku wengi. Tutafute sehemu nzuri, mandhari nzuri tuongee vizuri hapa tuweze kumaliza mambo yote. Sawa, tunaweza tukaenda. Kaka Nsamboy wewe. Barafu ya mwana wangu. Nimeenjoy hatari. Huyu ni kwambiaje yani? Kweli. Yaani wewe sio kijana wa chipsi bayari. Umekamilika. Nimeenjoy. Nakupenda mpaka sipati haja. Kweli? Basi mimi nashukuru. Asante sana. Tutawasiliana. Sawa? Sawa. Sawa basi, asante. Mimi ngoja niende nyumbani. Sawa. Tutaonana tu. Ah, tutawasiliana basi. Sawa. Tunakusindikiza. Twende tu. Waki Karagosi. Haya. Nisikilize kwanza. Mimi natoka hivi. Ela ya muha nimeacha pale juu ya meza. Sijui unanielewa? Akija muha mpe hela yake. Sawa. Sasa wewe ujitie hashura mkoa huo, mimi natoka hapa na kusanya mbaliga zako uondoke hapa. Sitaki utoke uende sehemu yote nikukute hapa nikirudi. Sasa kwani mama mimi si mtu mzima? Kwani mimi siruhusiwi kutoka? Mimi si mtu mzima. Soko ni sitoki. Kwa hiyo tunabishana. Tunabishana. Mimi naondoka hivi. Mama, mtu gani jamani? Kwani unanyonya? Mama, hata mimi mwenyewe na mama yangu. Haya, sema unasemaje? Kitu gani? Yaani mimi hapa nimepata mchumba. Eh? Jamani leo Mungu ameniona. Mungu ameniona mimi jamani raha. Wewe mchumba anakuja lini kwanza? Maana hapa nyumbani kwangu uondoke. Mimi nimekuchoka. Nimekuchoka. Maana nilikuwa sipati raha vingasti vyangu. Mimi nilikuwa sivileti kwa raha hapa nyumbani kwangu. Sasa ufanye uondoke. Mimi vingasti vyangu nivilete hapa. Ni enjoy ulikuwa unanipa taabu na kwamba ulikuwa unanipa haya kaka hapa nyalapata bale. Unaondoka lini kwanza? Wewe bwana unakuja kuoa kwanza anakuja lini kwanza maana umekuoa? Uondoke. Yaani mama nikajua tu unavoniambia hivyo basi ukisikia napata ndoa na mimi hata unashukuru Mungu tumestirika. Kumbe unashukuru unaondoka ufanye upumbavu wako. Nataka nifanye uchafu wangu ndio umetambua leo kwani? Yaani mimi nataka nifanye uchafu wangu vizuri haswa. Mambo namna hata.
ufanye uondoke maana nakaanza kunimalizia ugali wangu tu hapa. Kipindi kama shangiki mstaafu. Naondoka hapa. Kijamu hampe hela yake. Hakuna kuondoka hapa. Unakaanza kula ugali wangu wa bure tu hapa. Uondoke wewe maana maji kukuoa uondoke. Hey, mzungu unapendeza. Unapendeza. Mati picha wa kumpa pia kukuoa. Jamani barafu ya moyo wangu jamani. Umepadili nyumbani kwangu. Umepajuaje hapa eh? Inaonekana pesa limekunogea mpaka unafuata nyumbani kwangu. Hebu amka nikukumbatie vizuri. Amka bwana. Hebu inuka wewe vipi? Mbona shangaa? Wow! Ili mama una nini wewe? Una nini? Wewe kitu gani? Una nini lakini mama? Nani nipi? Ipa dasu kukabia ukeo jeshimu mamu kari ulu ushaenda jeshimu. Kila siku wataka pingati. Ipa unandili lakini mama angu. Paka niongela nini lakini? Hui baba hako. Tena taratibu kujana shungi utondoka na kiremba. Hui baba hako. Kuwa na adabu. Baba angu? Baba hako huyu. Baba angu wakiti na mko wako? Mkuolo naedano ja kumitaya kunitambulisha ndo huyu. Ndo mko wako huyu. Uwe baba umekula, umekula kuku na mayai yake. Hupu kanyia mingi. Mapeda shubu lado iline. Pungasese, Pungasese, Pungasese.